Na karibu kwa somo letu la siku ya leo. Leo hii ningependa tuangazie mada kuhusu fasihi. Na kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kutoa maana ya neno fasihi. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe kuhusu binadamu, mazingira na wanyama. Pia tunaweza kusema kwamba fasihi ni ule ufundi wa kutumia lugha kuwasilisha fikra au mawazo ya binadamu. Kwa mfano, unaweza kutunga wimbo ambao unatahadharisha watu kuhusu ugonjwa wa corona, na kupitia ule wimbo ukaweza kupitisha zile fikra ama ule ujumbe uliokuwa unakusudia. Kufikia hapo, ningependa tuangazie aina za fasihi. Na katika fasihi tuna aina mbili kuu za fasihi, ambazo ni kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi. Hizo mbili, fasihi simulizi na fasihi andishi, ndizo aina mbili kuu tutakazoangazia za fasihi simulizi. Ningependa kwanza kabisa leo hii tuangazie aina ya kwanza kuu ambayo ni fasihi simulizi. Fasihi simulizi inatokana na neno kusimulia. Na mtu anaposimulia huwa anasimulia kisa kwa kutumia njia ya mdomo. Ndio maana tunaita fasihi simulizi. Kumaanisha kwamba hii ni fasihi ambayo tunaiwasilisha kwa kutumia mdomo. Nasema kwamba fasihi hii huhusisha tungo ambazo tunazipitisha au tunaweza kuziwasilisha kwa kutumia mdomo. Tungo za fasihi simulizi ambazo tunaweza kuzipitisha kwa kutumia mdomo, tuna hadithi, tuna ushairi simulizi, tuna maigizo, mazungumzo na mwisho tunasemi. Kwa kupuzia hizi tanzu ama tungo za fasihi simulizi, naweza sema kwamba hadithi. Tunapotamba hadithi huwa tunaipitisha au tunawasilisha kwa hadhira yetu kwa kutumia mdomo. Kuna ushairi simulizi na kulingana na simulizi, nimesema kwamba tunatokana na kusimulia, ambapo ushairi huu huwasilishwa kwa kusema. Ni ushairi ambao ni tofauti na ule wa fasihi andishi ambao wewe umeandikwa. Ushairi simulizi huu unapitisha kwa njia ya mdomo. Kuna maigizo, na katika maigizo haya huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Yanaweza kuwa ni maigizo baina ya watu wawili au wahusika wawili au wakawa zaidi. Na hivyo maigizo haya tunapitisha tu kwa kuzungumza. Kuna mazungumzo. Watu wanapozungumza, aidha wanaweza kuwa ni wawili au watatu wakawa na mazungumzo kuzungumzia swala fulani, au wakazungumza kupitisha wakati. Na mwisho tuna semi, na katika hizi semi hizi tunazisema kwa kutumia mdomo wetu. Kufikia hapo, ningependa tuangazie maana nyingine ndogo kuhusu sifa za fasihi simulizi. Ninapozungumzia sifa za fasihi simulizi, hizi ni sifa ambazo hutofautisha fasihi simulizi na ile fasihi andishi. Fasihi simulizi ina sifa zifuatazo. Kwanza kabisa, fasihi hii tulianza kwa kusema kwamba fasihi simulizi hutolewa kwa njia ya mdomo. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kwamba fasihi simulizi hupitishwa au huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Pili, haitumii gharama. Samani, haitumii gharama. Hii ni kumaanisha kwamba fasihi simulizi huwa haitaji pesa, kwani unatumia ule mdomo wako tu kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo ni tofauti sana na fasihi andishi ambapo utahitajika kuchanga pesa
au kutumia pesa kuichapisha. Kuna sifa ya tatu ambapo ni fasihi simulizi ni mali ya jamii. Ninaposema kwamba fasihi simulizi ni mali ya jamii, namaanisha kwamba fasihi simulizi si kazi ya mtu binafsi. Zile hadithi ambazo ziko katika jamii zilikuwepo tangu jadi, na hapo mtu anapoisimulia huwa si kazi yake, ni kazi ambayo imekuwepo na uweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kuna sifa ya nne ambayo ni hadhira ushiriki moja kwa moja. Hadhira ni watazamaji. Hawa watazamaji ama wasikilizaji wa anayewasilisha kazi ya fasihi simulizi wanaweza kuchangia au kushiriki katika huo uwasilishaji, aidha kwa kupiga makofi, kwa kuimba au wakashangilia. Kuna sifa ya tano ambapo tunasema kwamba fasihi simulizi huwasilishwa wakati maalum. Naposema kwamba fasihi simulizi inawasilishwa wakati maalum, namaanisha kwamba fasihi simulizi inaweza wasilishwa sana kwa sana, huwa inawasilishwa jioni au usiku. Tofauti sana na fasihi simulizi ambayo unaweza ukaisoma kama ni kitabu, unaweza ukakisoma wakati wowote ambao unaweza kuwa unakusudia, lakini fasihi simulizi ina wakati wake maalum wa kuwasilishwa, hasa katika jamii zetu. Katika jamii zetu nyanya au babu anaweza kuwatabia wanawe andili, hasa baada ya kazi na kutoka kwa muda mrefu jioni au usiku, wanaweza wakawa pale jikoni na akaanza kuwatambia andili. Kwa maana nasema kwamba fasihi simulizi tangu jadi imekuwa ikiwasilishwa hasa usiku au jioni. Sasa ningependa tuangazie dhima au umuhimu wa fasihi simulizi. Umuhimu au dhima ya fasihi simulizi ni ile kazi ambayo fasihi simulizi huweza kufanya katika jamii zetu. Kwanza, fasihi simulizi huburudisha. Kwa mfano, tunaweza kuwa na nyimbo katika jamii ambazo huweza kutufurahisha au kusisimua zile hisia zetu. Pili, fasihi simulizi kuelimisha jamii. Kwa mfano, ninaweza kutunga wimbo ambao unaelimisha jamii kuhusu manufaa ya elimu. Tatu, fasihi simulizi hukuza lugha. Wakati unatumia lugha kuwasilisha kazi yoyote ya fasihi, huwa unakuza ule uwezo wako ama ule umilisi wako wa kutumia lugha. Na mwisho, fasihi simulizi huunganisha watu. Wakati ninapotamba hadithi, au hadhira au wasikilizaji wanapokuja pamoja kusikiliza ule uwasilishaji wangu, wao huweza kubadilishana mawazo wakati wanapokongamana. Kwa hapo tumefikia mwisho wa somo letu la siku ya leo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.